hawajui kwa jina la Yesu wamesimama, wanakungojea kukulinda na kukuongoza. Malaika Mungu amesimama pale kwenye upanga, malaika mwingine anakulinda yuko pale. Usiogope tena, tunakwenda kwa kitu cha malaika. Muangalie. Sio uoga. Bado utaenda huko. Waima uzimwite mtoto huko tu. Wewe asiingie kwenye maji tena. Mtoto asiingie tena, umeona asiingie tena, unasikia? Kanywa maji huyo. Kanywa maji huyo. Bwana Yesu Kristo, shika na roho yangu iwe mali yako, usiniruhusu kutawaliwa na kitu kingine chochote kuanzia leo kwa jina lako Yesu. Mungu aliye hai, mwili wangu, nafsi yangu, roho yangu, chini ya mabaka yao, angamiza majini, angamiza na wachawi kwa moto wako, wachome moto, waue, wasikuse tena milele. Kuanzia leo niko na wewe, sitaogopa, sitaogopa tena. Bwana Yesu, nimejiunga na wewe tena, tangu leo nitakuwa na wewe kwa jina la Yesu. Basi tangu hivi leo tunakwenda kuzika mtu wa kale kwa damu ya Yesu. Na hii ni damu ya Yesu aliye hai. Tunakwenda kuzika mtu wa kale kwa binti huyu ndani ya damu ya Yesu. Tunakwenda kuangamiza maagano yote yaliyofanyika kwenye jina lake la Hawa kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kuteketeza kabisa uhusiano wake na wachawi waliokuwa wamemuunganisha. Unakwenda kufa rasmi kuanzia leo. Jina lake linakwenda kugeuka moto kule ilipo kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo tunakwenda kumficha, na kwenda kumficha kwa jina la Yesu. Hawatamuona tena Hawa katika mikono yao na kamera zao. Kwa jina la Yesu watakwenda kuwapotea ghafla. Baada ya kuzama kwenye damu ya Yesu, Hawa hataonekana mikononi mwao tena, hataonekana kwao tena, hataonekana kwenye kamera zao. Atakuwa hayuko, yuko mikononi mwa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa nambatiza huyu Sara. Sawa.
hilo jina amekupata. Kwa nini umechagua mwenyewe? Kuingiza kwenye uzima wa milele na ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwenda kumbatiza huyu Evelyn kwa jina la Baba. Naomba nishike mguu wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana. Yachio. Mara moja lazima nibane mara moja. Mwambie ashike mwenyewe. Mwambie ashike mwenyewe. Na sekunde tu. Kwa jina la Yesu nambatiza. Utamisha. Amekuwa huru katika jina la Yesu, hataonekana tena katika ramani za mashetani na majini, hataonekana tena kuzimu na makaburini, hataonekana tena katika kamera zenu kwa jina la Yesu. Hawa amekufa, Evelyn amefufuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana kubariki. Kwa mtu mpya. Amen. Miani umeiona hapo? Hapo mbiko simama. Niwani? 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 Niwani?